Ndako. Nasa. Kwa hali yangi joko zisa? Ijo. Mkwati waka video katini? Mkwati waka, awe siyo nanga na msota maiguli. Kadizi ina kuhisa wa mikono jani. Kwa jia kwetu tenka niyao. Kwa nanga nani niwa. Ate ino kunda wa hili. Ate ya umasina wengi na kukwati tabili. Iso kemi kwa tango kutia mingi. La hamba. Mkwe. Kani jete kakona checho? Uruma. Yeah. Imi ni wani kamukao. It's me, you Emma, oh, you mind you know, Mama Yangambo Bangambo okay, forget up the door. What do you mean? You mean it on the